Taarifa ya kukamatwa kwa Odhaima Gandi ilisambaa katika kila kona ya jiji, na ilikuwa ni taarifa kubwa ambayo isingeweza kuwafikia watu ambao wanamfahamu na mama huyu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepata taarifa hiyo kulikuwa na Raylant ambaye alikuwa hostel, na taarifa hii ilitoka kwa rafiki yake wa karibu sana ambaye alikuwa anaitwa Ceci. Basi Ceci aliweza kumfikishia taarifa, na wakati huu basi ulikuwa ni mgumu sana kwa Raylant ambaye alikuwa anawaza ipi ilikuwa ni sababu ya mama yake kukamatwa na polisi, lakini hakuweza kuelewa, ikabidi afunge safari mpaka kituoni. Kuna aina ya kesi yake hakutakuwa na dhamana ya aina yoyote. Ilikuwa ni sauti ya mmoja wa askari ambaye alimkuta mapokezi, ambayo ilikuwa imepenya katika masikio yake. Alijikuta akiweka mikono juu ya meza na kiti alichokalia kilikolea moto ghafla tu. Hakuamini kama ni kweli mama yake yuko nyuma ya nondo wakati huu, na huenda pia atashindwa kabisa kutoka. Ndani ya dakika 2 za mazungumzo kati yake na askari, alipata kufahamu kwamba mama yake alihusika kwenye kifo cha mmoja wa wafanyabiashara jijini Mwanza miaka 17 iliyopita. Lakini kibaya au kizuri ni kwamba ushahidi upo wa kutosha kabisa kufuatia mauaji hayo. Kichwa kiliwaka moto. Hakuelewa mama yake amehusika vipi, imekuwaje mpaka apewe kesi kubwa ya mauaji. Binti alibaki njia panda. Alirudi kwenye gari ambako huko alimkuta Ceci akiwa anachezea simu yake, na alipomuona alimwazima, lakini alimuuliza kwanza, nini kinaendelea? Hakuna uwezekano mama kutoka leo. Nini kwani kimetokea? Nimeambiwa eti mamangu aliua. Kuua? Ndio. Alimuua nani sasa, afu lini? Basi swali hili lilitua katika mjibuji ambaye alishusha pumzi ndefu na macho yake yaliweka maji na pua ilianza kukolea jasho. Najua hayo yote na nadhani nitafahamu siku ya hukumu, nitafahamu kila kitu. Sasa sifahamu kitu. Kwa hiyo ni lini sasa? Bado wanasema wanaendelea kufuatilia utumio wengine, kwa hiyo nadhani kwamba nitapewa taarifa. Kwa hiyo unafanyaje? Nataka kwenda kwa kina Shakil, naamini kwamba wanaweza kunisaidia. Raylant alieleza nia yake na kisha alimtaka Ceci kuwasha gari, na hatimaye waliondoka mahali pale. Ni upande wa pili tunamwona Rani ambaye alikuwa ofisini na kichwa chake kilikuwa kinawaka moto kweli. Alienda kulia na kushoto, simu yake mkononi kuacha kuitazama mara kwa mara. Na mara kadhaa alionekana kama ameanza kukichukia kifaa kile cha mawasiliano. Alikuwa anaendelea kuranda, na sasa simu yake iliita. Kwa haraka sana alitupa jicho katika simu ile na akaona namba na jina la mume wake ambaye alijitokeza. Anasemaje? Uko wapi kwani? Niko ofisini, toka nje. Simu ilikatwa. Basi haraka alibeba mkoba wake na akatoka nje ambako alikuta gari ya mume wake ikiwa imesimama. Sasa alipiga hatua hadi katika gari, na ndipo ambapo aliingia ndani na kukaa kando ya Ibrahim. Pumzi nzito ilitoka katika pua ya Ibrahim kabla ya kuuliza, nini kinaendelea? Mwanao anataka kutufanya tuzidi kuhangaika ujue. Kwa nini? Yupo mikononi mwa Bill tayari. Unasemaje? Nimechoka yani. Jamani, Bill amemteka Shakil wangu. Ndio kilichopo kwa hivi sasa, ndio hivyo. Sasa kibaya zaidi ni kwamba kuna kitu ambacho pia kimefumuka, sijui hata tunafanyaje. Kwa nini? Unakumbuka mkataba wa Salmon Oil ule ambao tulikuwa tumeusaini? Nakumbuka vizuri. Eti kesi nataka kuanza tena. Unamaanisha kesi ya DJ Posen? Kuna nini kwani jamani? Rania alihoji. Basi macho ya Ibrahim yalitua mbele ya gari. Alitazama kwa muda kabla ya kutoa simu yake ambayo ilichezea kwa dakika 1 hivi. Alimpatia mke wake, na Rania alipokea akakutana na picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Odhaima akiwa katika mikono ya polisi. Unajua tuwezi kutoka katika hili, Ibrahim alimwambia mke wake akiwa anatazamana naye usoni. Bado askari anaendelea na hii kesi jamani, silishaisha? Aliuliza Rania akiwa anakuza picha ya Odhaima. Mtazame vizuri. Mimi mwenyewe ndo nimekutana nayo hapa, ni mpaka naishiwa nguvu. Mungu wangu, itakuwaje? Sasa njia nzuri ya kuepukana na hili ni kuungana. Nani sasa ambaye tunatakiwa kuungana naye kwenye hili? Unafikiri tunatakiwa kuungana na nani? Tunahitaji kuongea na Mr. Emmanuel. Otherwise tutaendelea kupoteza kila kitu. Makampuni yote tunaomiliki, miradi yetu yote, na isitoshe tutafungwa kwa kosa la mauaji. Kumbuka sisi tulikuwepo wakati Odhaima anapanga hiki kitu, kwa sababu na sababu kubwa ilikuwa ni ule mkataba. DJ Posen alitaka sisi kutuzia kampuni kwa bei kubwa, na mwisho tukaamua tu tumuue na tukaweka mkataba feki wa mauzo. Nakumbuka Ibrahim alikuwa akimkumbusha mke wake. Sasa kimya kilipita kwa muda, na Rania alikuwa anawaza sana kabla ya kutoa simu yake. Alichezea kidogo na akajionyesha picha ambayo alikuwa yeye pamoja na DJ pamoja na mume wake wakiwa wanaandikishana mkataba. Alitazama picha hii kwa muda afu akasema, unafahamu kwamba tulikuwa na ugomvi na Mr. Emmanuel baada ya mkataba? Ni kweli, na nakumbuka ilikuja mara baada ya kukamilisha mauaji ya mke wake. Alihitaji tumlipe pesa zaidi wakati makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Sasa inakuwaje kama tuigombana naye? Sasa tutaelewana naye kweli? Mimi naona hapa swala la sisi kwenda kujijenga kama timu tunatakiwa tufanye hivyo, afu tuonyeshe tunaondoka, yani tujue tunaondokaje kwenye huu mkasa. Yani mbona tutafungwa wote? Yani hatuwezi kuwa maadui hata kwenye matatizo. Tunajua tumegombana, lakini tunatakiwa kuungana naye sasa hivi. Kiukweli najuta kwa nini nilisikia kwenye mauaji ya mwanamke mpole kama huyu. Uso muda kugeukia majuu. Hebu tuangalie tunaweza kufanya nini, tunakwepaje hili. Alafu kususha kile na kwaje.
unadhani hata Bill Rackson anaweza kuondoka kwenye hii kesi ikiwa video ya ubakaji pia tunayo? Sidhani kama anaweza kukwepa. Umenikumbusha. Nadhani tunapaswa kumtoa Shaquille kwenye mikono yake kupitia hii video. Ndio hicho ambacho nilikuwa nimepanga. Nitaenda kwa Bill, then nitamwambia kwamba kuna dili hili na lile. Akijifanya mjuaji, sidhani kama naweza kumwacha kwenye kumchukulia kesi. Anatakiwa naye aingizwe. Itabidi aingie tu, mbona naye alihusika. Ibrahim alikuwa anaweka wazi mipango yake. Sasa kulikuwa na pande mbili za sarafu ambazo zilikuwa zimebeba amani na furaha ya maisha yao. Upande wa kwanza ilikuwa ni kuhusu kesi ambayo ilikuwa inamhusu Odhaima kufuatia mauaji ya Dija. Lakini upande wa pili, aliuona ni vyema vizuri na ilikuwa ni vizuri zaidi kama ukimtumia Mr. Emmanuel katika kumalizia matatizo yao. Upande mwingine ilikuwa ni kuhusu kumtoa Shaquille katika mikono ya Bill Rackson, na katika hili waliona wanapaswa kutumia kesi ya mauaji ya Dija ili kumtoa mtoto wao, kwa sababu wangemuonyesha video na mwisho Bill angemwachia. Walikuwa na ushahidi dhidi yake. Sasa kuonyesha video ilikuwa ni swala la kwanza, na swala la pili ilikuwa ni kubali kuwa Bill Rackson anatakiwa kumwachilia Shaquille. Na hiki ndicho kilikuwa kinaumiza kichwa, lakini walifahamu kwamba kulikuwepo na Bill ambaye alikuwa anahusika katika mauaji ya DJ Paulson, na wao pia walikuwa muwazi na wanajua kabisa la light kama wakimshirikisha ili jambo basi angeelewa na ingerahisisha namna ya kumpata mtoto wao akiwa hai. Ni wazi kwamba watu wengi sana wanahusika katika hii kesi ya mauaji, kesi ambayo tayari Odhaima ameingia kule ndani na walioko nje wanatakiwa kuungana kwa ajili ya kuendelea kujitetea. Sasa tunarudi upande wa pili ambako huku tunamuona Mr. Emmanuel ambaye alikuwa katika benchi maeneo ya hospitali, na Mr. Emmanuel alikuwa anakuna kichwa kweli kweli. Alisimama akatazama upande wa pili ambako huku mke wake alikuwa anatokea akiwa amebeba hotpot la chakula. Alikuwa katika eneo hili mara baada ya mtoto wake kulazwa tangu alipoletwa jana usiku kutokana na kupigwa na chupa na Raula. Sarafina alipiga hatua hadi alipokuwa mume wake, akaweka hotpot pembeni, akakaa kando, akamtazama, akamuuliza vipi, anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Daktari kasemaje? Kuna uwezekano si hapa leo kuondoka. Wameshamshona, lakini yeye imekwaje? Kuna taratibu ambao wamefanya, kwa hiyo ni hivyo tu. Okay, basi sawa, chakula hiki hapa. Sarafina alianza kufungua hotpot, lakini alizuiliwa na Mr. Emmanuel ambaye aliaga, akamwambia mimi nakuja mara moja. Sasa unaenda wapi? Ina maana unajua kinachoendelea? Nini, kwani kuna nini? Sarafina alirudisha swali kwa mume wake. Kimya kilipita kwa muda. Mr. Emmanuel alichezea simu yake akampatia Sarafina ambaye alitazama kwa dakika moja hivi. Mkono wake haukuacha kutetemeka, alihisi kama anachanganyikiwa. Wiwi, Odhaima amekamatwa na sisi ndio ambao tutafuata, kwa sababu yani lazima iwe hivyo. Hakuna namna ambayo sisi tutakimbia kwenye kesi. Kwa hiyo inakuaje? Nataka niende nikaongee na Phil Isaac kwanza. Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Sarafina alitikia na Mr. Emmanuel aliondoka katika eneo lile. Sasa wakati haya yakiendelea ndani ya chuo cha Sauti, alikuwa ameonekana Raula ambaye alikuwa anatembea pembeni akiwa na Nurdin. Walikuwa wanaelekea darasani kwa ajili ya kuendelea na masomo. Macho ya Nurdin yalitoa kwa Raula kila mara. Alikuwa akimtazama bila hata kuibia, lakini hali ilikuwa tofauti kwa Raula ambaye yeye alikuwa akimtazama kwa kumwibia hivi. Aibu ilikuwa mbele yake. Hakuweza kutuliza macho kabisa katika mwili wake na Nurdin. Sasa Raula alijikuta anamuuliza Nurdin, hivi kwa nini umekuwa karibu yangu hata kama mimi huwa sikuhitaji kabisa? Wewe na mwili wako unanihitaji, ila wewe ndio ambao unitaki. Kivipi yani? Kuna vitu viwili ambavyo wao vijui. Kuna mwili ambao watu wanauona mbele na wanaamini kwamba ni wewe, lakini si kweli. Kwamba ni ukweli ni upi sasa? Kuna wewe, afu kuna mwili wako. Wewe ni nafsi. Kivipi? Kuna wewe ambaye ni nafsi, na sometimes mwili unaweza kukubali jambo fulani lakini nafsi kagoma. Ndivyo na mwili unaweza kukataa jambo fulani lakini nafsi kakubali. Niliwahi kusikia jambo mahali. Ni kweli, na kwa wasio mjua shetani unajua ni akina nani? Wao wanadhani kwamba shetani ni jitu ambalo limelaaniwa na Mungu huko mbinguni, lakini ukweli ni kwamba shetani si jitu wala hajalaaniwa. Sasa kumbe ni nani? Shetani ni nafsi, na nafsi ndio ambayo inaitwa shetani kwa lugha nyingine. Kwa hiyo si muhimu sana kuifundisha nafsi yako kutokubaliana na mwili wako. Ni sawa na kuifundisha nafsi kukataa, lakini kila kitu ambacho kinachokuja kwenye mwili wako wakati mwingine inabidi uchunguze, then utaangalia. Okay, sawa. Raula alitikia akiendelea kumtazama Nurdin kwa makini sana. Kwa muda mfupi ambao Raula alitumia kukana mwanamume huyu, aliweza kuona upande wa pili ambao ulikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akimchukulia. Alimuona Nurdin akiwa ni mwenye ujuzi na alimfahamu kwenye mambo mengi sana. Alimuona Nurdin ambaye alikuwa anajali sana. Alijikuta akimsogezea mkono wake katika mkono wa Nurdin, akamshika vidole. Sasa Nurdin alijikuta akisimama, akamtazama Raula kwa sekundi katika macho yake kabla mwanamke huyu kuona aibu. Alipeleka macho chini. Alipoinua tu macho yake yalijenga majimaji. Mdomo wake ukaruhusu kutamka kauli ambayo hakuwahi kutaka kuiongea hata siku moja. Umeshawahi kuwa na mpenzi? Hapana. Kwa nini? Nilikuwa nakusubiri. Ina maana hata uko olevo je uko na mtu? Okay. Kwa nini umeuliza? Nitaka tu kujua. Okay, sawa.
Nurdin aliweka mashaka kidogo na kisha alimtazama tu Raula ambaye aliweka tabasamu na kupandisha nyusi zake juu hivi na kumkonyeza. "Twende darasani," alisema Nurdin akiongoza njia. Basi waliongozana kwa pamoja kwa ajili ya kuingia darasani. Sasa ni kwenye moja ya mgahawa ndani ya jiji la Mwanza ambako alionekana Sara akiwa amekaa kwenye kiti huku juu ya meza kukiwa na vyakula mbalimbali. Mbele yake kulikuwa na mwanaume miaka 45 ambaye aliweka simu juu ya meza. Basi wote kwa pamoja walikuwa wakimtazama kwa nyakati tofauti, na walikuwa hapa mara baada ya Sara kupigiwa simu na mwanaume huyu akimtaka kuzungumza naye, na huyu ndo alikuwa danga lake bwana. Alikuwa ni sponsor na mwanaume ambaye mara kadhaa amekuwa akimpatia pesa bila hata kujali alikuwa anatoa shilingi ngapi. Mara kadhaa Sara alipokuwa na shida basi angemalizia mwanaume huyu na mambo mengine angekuwa mepesi sana kwake. Ingawa hakuwa katika moyo wake, lakini alikubali tu kuwa mtumwa kama si mfuasi wa pesa. Kila alipoitwa basi alitikia kwa wepesi sana na alikubali kila neno ambalo aliambiwa. "Umenitia nini Big Daddy?" Sara alianzisha mazungumzo. "Unajua siku hizi umebadilika." "Sio kweli, mbona mimi niko vile vile?" "Umekuwa tofauti kabisa na wala hata unipi muda." "Jamani, si jana tu tumepata kuwasiliana tukasema tuonane leo au sio wewe?" "Nakumbuka, lakini mimi haunipi muda." "Big Daddy bwana, unajua nimeacha kipindi darasani nije kutii wito wako." "Okay, anyways, nimekuita kwa sababu nilikuwa nataka tuzungumze." "Kuhusu nini?" "Familia yangu imegundua kwamba mimi nafanya nini. Kwa bahati mbaya, huwa naheshimu sana familia yangu. Kuliko natakaje. Naomba mimi na wewe mwisho. Kila mmoja afanye mambo yake." Basi bila hata kusubiri jambo wala swali lolote kutoka kwa Sara, Big Daddy aliondoka katika eneo lile na kumwacha Sara akiwa amepigwa na butwa. "Ushawahi kuitwa kupigwa kibuti wewe?" Binti alichanganyikiwa kwa sababu alikuwa ameanza kumuuliza kuhusu kubadilika kwake na mwisho akaamua kumwambia waachane. Akajiuliza mara moja si mara mbili, yani kivipi? Lakini hakupata majibu na kile alichokuwa anajiuliza alikosa kabisa. Basi hamu ya chakula ikamwisha, akaamua kusanya vilago vyake sasa na kuanza kuondoka. Sasa ni nje ya mji kidogo wa Igoma ambako anaonekana Mr. Emmanuel akiwa amesimama mbele ya gari yake na mkono wake wa kulia ulikuwa mfukoni na wa kushoto ulikuwa kwenye kidevu. Alikuwa akimsubiri mtu ambaye anafahamika kwa jina la Phil Isaac ambaye aliwasiliana naye na alikubaliana naye kwamba kukutana katika eneo lile. Dakika mbili mbele Phil Isaac alikuja na waliingia ndani ya gari na upande wa kulia alikuwepo Mr. Emmanuel. Upande wa kushoto kulikuwa na Phil Isaac ambaye alikuwa ameanzisha mazungumzo. "Kuna nini? Kwa sababu si kawaida kabisa kunitembelea." "Ni kweli, lakini niko na shida." "Ipi sasa?" "Unajua kesi imeanza tena, naona kabisa naenda kutokomea jela na mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia kunitoa kwenye hili ni wewe, yani sina msaada tena." "Lakini mimi nishakwambia kuhusu hili, nilikueleza tangu mwanzo hata kabla hujaanza mambo yako." "Ni kweli Phil, lakini nina shida na kuhitaji msaada wako. Niko tayari kulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka." "Hivi unajua kwamba ni ngumu?" "Ni ngumu kivipi sasa jamani?" Mr. Emmanuel aliuliza. Basi Fali aliruhusu ukimya ule upite na ili mazungumzo yasiendelee kwa muda. Baadaye akatupa jicho upande wa pili ambako hakuwekeza sana na sekunde kadhaa mbele akarudisha macho kwa Mr. Emmanuel akamwambia, "Mimi siwezi kwenda kupambana na David Polo. Unamfahamu kabisa yule mtu. Amefanya kazi ICC na yupo hapa tayari kwa ajili ya kazi hiyo tu. Kwa hiyo rafiki yangu nataka mimi nifungwe maisha kweli. Hivi kwani usinionee huruma? Yaani najaribu kuvuta taswira ya aina ya kesi yako rafiki yangu. Najaribu kuangalia namna ambayo nitakusaidia lakini nakosa. Labda umfuate mtu mwingine lakini kwa mimi nitakuongopea. Yaani sina msaada wowote kwa hivi sasa kikweli." Fali Isaac aliweka msisitizo na hatimaye aliondoka. Basi Mr. Emmanuel alihisi kama ametengwa na dunia hivi. Aliamini kwamba angepata msaada kutoka kwa Phil, lakini huyu alikuwa ni mwanasheria na ni mtu ambaye alikuwa anafahamu sheria vizuri sana. Mara kadhaa amekuwa akimtumia kwenye mambo yake, lakini leo hii anakataliwa kope. Basi hili lizidi kumweka katika wakati mgumu na ikamfanya achanganyikiwe mara mbili zaidi ya mwanzo. Aliondoa gari lakini kichwa chake hakikuwa sawa kabisa. Alikuwa na hofu sana. Alikuwa hajui nini ambacho kinaenda kumtokea. Sasa ni upande wa pili ambapo tunaambiwa kwamba muda wa Paula kuruhusiwa kutoka hospitali ulikuwa tayari umeshafika na daktari alimpa maagizo na vitu muhimu ambavyo Sarafina alitakiwa kuzingatia ili afya ya mtoto wake ikawe sawa. Basi mara baada ya kupata maagizo aliondoka akiwa na binti yake na wakiwa kwenye gari. Sarafina alianza kuzungumza na Paula. "Muda wote kutoka sasa uende mamako usinione. Utaenda hapo sa mama? Binadamu kila siku hawana mema. Kwa nini? Kuna muda utakuja kujutia kila wema ambao uliufanya mbele ya binadamu. Na ndio maana wanasema bora utende wema afu uende zako. Binadamu hawana fadhila kabisa." "Bwana, unamaanisha nini? Mimi sikuelewi bwana." "Endapo utaniona basi hakikisha kwamba unapambana na Raula mpaka mali zinakuwa za kwako. Anataka kudhulumu na nimegundua hilo mwanangu." "Mama, unajua mimi sikuelewi. Hebu nisikize kile ambacho nimekwambia." Sarafina alimuuliza binti yake. Kama mama alikuwa anapitia maumivu ndani ya moyo wake.
alikuwa katika nyakati ambayo ilikuwa inamtaka kusema kweli, lakini alifahamu kwamba ukweli uzungumzwe lazima ujiandae na maumivu makubwa sana. Sasa yeye hakutaka kumpatia Paula maumivu ambayo yanatokana na ukweli kwamba anakwenda kufungwa siku si nyingi. Badala yake aliona njia nzuri ni kuendeleza chuki tu, kisasi, lakini pia wivu dhidi ya Dija ambaye ni marehemu sasa hivi, na hakuacha hiki kisa kiishie kwake. Alitaka sasa kikamalizikie mkononi kwa binti yake Raula, na Paula ndo alipewa jukumu la kumuumiza Raula. Kwa wakati huu Paula alijaribu kumuuliza mama yake maswali kadhaa, lakini hakuna hata moja ambalo lilipatiwa majibu. Sasa wakati mgumu ulikuwa kwa Paula ambaye mpaka wanafika nyumbani hakukuwa na ukweli wote ambao alikuwa ameambiwa. Naenda kwa Judith mara moja. Sarafina alimwaga binti yake baada ya kumfikisha nyumbani. Paula yeye alikaa katika sofa akila zake matunda na alikuwa anamtazama mama yake na kumuuliza, "Hivi kwa nini usikae hapa basi hata kuangalia afya yangu mama? Kuna mambo nataka kuweka sawa." "Mambo gani?" "Nitakwambia nikirudi." "Na vipi kuhusu Raula sasa? Kwa sababu ameniumiza na hata mjemchukulia hatua yote ile dhidi yake. Ndio maana nakwambia kwamba kuna mambo nataka kuweka sawa. Kwa hiyo wewe kaa tu kwa kutulia mwanangu." Sawa." Paula alitikia akimtazama mama yake ambaye alifungua mlango na kuondoka. Dakika mbili mbele simu ya Paula iliita. Alitazama nani ambaye anapiga. Namba ilikuwa na jina la Sara. Ilijitokeza katika kioo. Akajua kuna jambo labda nataka kuambiwa. Basi haraka akapokea. "Miss, mbona nakupigia upatikani?" "Acha tu, niko hospitali." "Unaumwa? Kwanza uko wapi?" "Niko hapa hostel, nimeboreka mwenyewe nikasema basi hata nikucheki hata uje jioni tuenzetu club." "Basi bwana mimi siko vizuri. Raula jana alinipiga na chupa maeneo kichwani nimechanika, ndio hivyo nilipeleka hospitali, nimerudi muda si mrefu." "Mungu wangu. Nini tena shida?" "Yaani acha tu." Paula ilibidi amsimie rafiki yake sababu yeye yuko hospitali. Ilikuwa ni masimulizi ambayo hakuchukua muda mrefu sana na kisha akarudi kwenye mazungumzo ya kawaida. "Hivi shoga yangu tunamkumbuka Big Daddy?" Si yule kibonge wako?" "Ndio." "Kafanyaje?" "Uwezi amini shoga yangu. Jana kaniitia mgawani. Kaniambia tuachane." "We, usiniambie." "Ndio hivyo, yani hapa nimetoka kumchamba. Nimemchamba vilivyo mbwa yule." "Da, kisa nini sasa?" "Naelewa basi shoga yangu. Unajua mimi nilimuomba hela simu and then akaenda kununulia simu, ndio hii hapa ambayo natumia." Sasa nashangaa, yani nashangaa tu nimekuja kuachwa. Pole mwaya, lakini vipi sasa kuhusu Joshua?" "Yupo tunapambana hivyo hivyo. Nataka tu kutulia kwake sasa hivi. Sijui atatulia kweli." "Huwezi jua." "Sawa mwaya, ndio hivyo." "Basi sawa, gua pole, kama nitapata muda nitakuja nikucheki." Simu ilikatwa ya umbea baina ya hawa mashoga wawili. Sasa ni upande wa pili ambapo kuna mazungumzo ya Mina na rafiki yake, anamwambia, "Nimekuona ukiwa na Nurdin." Nikasema shoga leo naona mambo ni bobo. Utamu hapa. Mina jamani, njoo lazima utakuwa mtu kusema hivi jamani, hujawahi kupitwa na jambo mimi nawe. "We, famasiara. Nimeona nikawapiga picha na kwambia, mmependezaje? Jamani acha uongo. Hebu nione." "Ndio hii hapa." Mina alitoa simu akampatia rafiki yake. Macho ya Raula alitazama picha ile na akatabasamu kwenye uso wake. "Sika wale yako kutembea mkiwa mmeongozana." Nikasema hapa lazima nipate picha. Usije ukakata bure. Kuna mambo jua ananisaidia ndio maana naongozana naye. Sio kweli bwana. Unajua nilipoona moyo wangu umefurahi. Napenda mkiwa wawili to be honest. Unajua Nurdin anakupenda. Na ushaanza. Yaani uishwagi vituko jamani. Kwanza mama kije kwa Raula alibadilisha mada na kumuulizia Fina. Sasa ilikuwa ni mazungumzo baina ya Mina na Raula ambao walikuwa wako nje ya Mwanjonde na ilikuwa ni mara baada ya kutoka darasani. Basi kabla ya Raula kurudi nyumbani na kuendelea pilika za hapa na pale, alikuwa amesimamishwa na Mina ambaye alikuwa na hamu kubwa sana kutaka kujua nini kinaendelea baina yake na Nurdin. "Hivi, kwani hajakwambia kitu chochote? Kuhusu nini?" "Wameondoka bwana." "Kuondoka?" Wameenda kama sijui Shinyanga, sijui uko nyumbani kwa kina Fina." "Wewe, ameondoka na mume wake?" "Ya, wameenda kutambulishana." "Hivi unajua Riaz ni mwanaume wa kipekee sana jamani. Yaani mwanaume ambaye natamani angekuwa kwenye maisha yangu jamani. Mwanaume yuko humble jamani, anajua hata anachokifanya." Raula aliweka tabasamu. Kupewa taarifa kwamba Fina na Riaz wameondoka kwa ajili ya kutambulishana ilimfurahisha sana kwenye moyo wake. Na hii alimtafsiri na kumwona Riaz kama mwanaume mwenye mapenzi ya dhati sana kuwahi kutokea katika ulimwengu huu wa mapenzi ya uongo. "Na wewe vipi kuhusu Shakil?" Mina alimuuliza. "Nimebadilisha kila kitu kuhusu yeye." "Kwa nini?" "Naona tu nitazidi kujitesa. Nitaumia sana na sina maana. Zaidi sana naona nitateseka tu." "Wewe, kwani umemfumania?" "Zaidi ya mara 2 tena akikisi na watu wake mbele yangu. Can you imagine? Anatoka na Paula. And then yani hapo nategemea nini? Mtu anatembeaje mpaka na ndugu yangu?" "Lakini nilikwambia kwamba mtu sio mtu sahihi kwako. Ulituna sisi waongo, hatujui mapenzi sio na nini." "Ndio hivyo shogangu, ni vile tuwezi kumshauri aliyependa, labda mwenyewe tu aamue ama labda utafute wasama. Njia pekee ya kumshauri aliyependa ni kumwacha tu ateseke." "Kwa sasa imekuwaje shogangu?"
Shakil hajali kuhusu mimi, hathamini, haonyeshi kama ananihitaji. Anapokea simu zangu akijisikia, ananitafuta akijisikia. Hana muda na mimi. Natamani kurudi kwa Nurdin, jamani, hata nimwambie tu sijui tuanze tu pamoja, lakini ndio hivyo, sijui hata naanzia wapi. Mkaka watu ananipenda nyie. Wewe leo simu kama mmeongozana nyie. Ya, sema ndio hivyo. Unajua tena aibu nimemteza sana mkaka watu. Sikia, angalia namna yote ambayo unaweza kufanya. Mimi najua maamuzi ni yako, lakini uhakika na ukweli ni kwamba Nurdin anakupenda sana. Okay, basi ngoja mimi nikuache, tutaongea kesho. Mwambie basi Fina alichofanya sio kizuri, anaondokaje bila kuaga jamani? Famasiara wewe. Binti kapendwa, anasahau mpaka kumbikumbi wengine huko. Mimi mwenyewe nilikuwa na miadi naye leo kuhusu kuongea na Suzi, lakini ndio hivyo nimekuta huyu kaondoka na mume wake. Haya basi ngoja nikuache, tutaongea. Raula alimwaga shoga yake huyo na akaondoka. Sasa tunakuja upande wa pili ambapo tunamuona akiwa anamalizia kufunga mifugo pale ndani ya banda. Ghafla anasikia sauti nyuma yake inamuita mama. Masikio yake yanapokea sauti hii na ubongo unafanya kazi ya kutafsiri. Anatambua kwa haraka na kujua sauti ile haikuwa mtu mwingine bali ni binti yake Fina. Ndio, huyu ni Edina Matias ambaye aligeuka kutazama mbele na kumwona Fina mtoto wake akiwa ameongozana na mwanaume akiwa ameshikana naye mkono. Basi kimoja kutaka kujua yule alikuwa ni nani kilimfikia. Aliwatazama kwa jicho la kudadisi, mdomo wake utaka kucheza kwa ajili ya kuitikia wito, lakini alisita. Akamalizia kufungia mifugo yake vizuri pale kwa ajili ya kuwakaribisha. Basi Fina alihisi jambo. Alijua mama yake atakuwa ameshachukia mara baada ya kuona mongozana mwanaume. Akaanza kupiga hatua za taratibu na mwisho akasimama, jambo ambalo lilimshangaza Rias. Akauliza, kwa nini umesimama? Akasema, nahisi kama mama anataka kunifokea. Twende bwana. Rias alimshika mkono na walipiga hatua hadi katika nyumba ya mama Fina na hatimaye akaweka kituo. Tofauti na vile ambavyo Fina alikuwa kidhani mama yake angegomba ama angefanya maamuzi mengine mabaya, Edina Matias huyu ambaye ni mama yake alikuwa mpole sana. Aliingia ndani ambako akakaa sana, akarudi akiwa na kigoda na alimpa Rias ambaye alikaa. Karibu baba. Asante mama. Shikamoo. Maraba. Edina alirudisha macho kwa binti yake, akaona tumbo likiwa limeanza kufomoka. Alifahamu ni kweli binti huyo alikuwa ni mjamzito. Akamuuliza, naona kuna ugeni mwanangu. Akamwambia ndio mama. Haya karibuni, basi ngoja nikateke maji kwa sababu hamna hata maji ndani, nikirudi tutaongea. Edina alitoka na kuingia ndani ambako alichukua ndoo ya maji na kisha aliondoka zake. Upande wa pili tunamuona Marge. Marge yuko na nani? Yuko na Mr. Emmanuel. Mr. Emmanuel ambaye unajua mimi sioni sababu ya kuisa kama familia yangu Leo ndo unaona, si ndio? Sasa wewe unataka nifanyaje? Unanilazimisha kufanya vitu ambavyo mimi sitaki kuvifanya jamani, sipo tayari. Basi kama uko tayari, suluhisho mbona ni rahisi tu. Unadhani kwamba mimi nitakulazimisha? Najua uko tayari kunilazimisha, lakini kwa nini unapeleka kesi mahakamani ikiwa kila kitu kilishakamilika? Kesi haikutakiwa kuanzisha upya. Mr. Emmanuel bwana, ulikuwa unafurahia sana kila siku mtoto anateseka. Nilikuwa nakuona tu na nilikuomba kwa ustaarabu, nikakusisitiza jaribuni basi hata kumpenda jamani, hata kama ni paka huyo ishi naye vizuri. Yeye hata ngata kama mbwa, lakini nyinyi mkaamua kumshika mkia ili tu awangate. Ndio hivyo. Sasa mimi sijui Marge unataka nini? Yaani nashinda kabisa kuelewa ujue. Sina ninachotaka. Nadhani mimi na wewe tutakutana tu mahakamani ndio huko ambako tutajua kila mtu anataka nini. Sasa mahakamani tutakutana na hilo litakuwa la msingi. Na kama ukichomoka kwenye hii kesi kwa kujitetea vizuri, basi utaishi kwa raha sana. Marge alimuuliza Mr. Emmanuel. Mr. Emmanuel kutoka kwa Phil na hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwenda kwa Marge. Lakini alifika pale na kukutana na mwanamke huyu na alikuwa kwenye mazungumzo ambayo alikuwa anataka kuendelea kuzima kesi, lakini ndo kwanza mazungumzo haya yaliendelea kumuongezea mawazo. Hivi unatengeneza sumu kwenye familia yangu Marge? Unajua hii sumu ni kubwa sana ambayo unaitengeneza. Nani kati yenu ambaye anatengeneza sumu? You are the one ambaye ulitengeneza sumu. Unakumbuka kiapo ulichokula kwa Dija lakini au kukifuata kweli? Wewe unakumbuka kweli? Ni kweli nilifanya kiapo, lakini hata kama ulipaswa kuheshimu maamuzi yangu. Kwa hiyo wewe ndio kuheshimiwa peke yako kwenye ulimwengu, lakini wengine hawana haki kabisa kuheshimiwa, si ndio? Jamani, lakini Dija alishakufa. Hivi unataka niwe naenda kufanya mapenzi kwenye kaburi lake? Yaani ni sio hadi nakufa au vipi ndio ungefurahi hivyo? Sio Dija kufa. Sema Dija ulimuua. Mimi nilidhani the only way to help you ni kusubiri hadi siku ya hukumu mambo yaende sawa. Una siku chache tu za wewe kwa uraiani, kazi kwako. Maria alitoa simu yake na akawa ameanza kuichezea pale. Sasa wakati haya yanaendelea, upande wa Sarafina alikuwa katika gari yake akimsubiri Judith ambaye alikuwa na mazungumzo naye. Muda wote hakuacha kuangalia geti la nyumba akiwa na hema juu hivi. Na baada ya kusubiri kwa kitambo kidogo, Judith alijitokeza na alipiga hatua hadi katika gari ambako alifungua mlango na kukaa pembeni yake. Vipi umefikia wapi? Yaani naona kiza tu kiko mbele ndugu yangu. Yaani sijui itakuwaje. Kwa nini? Nimejaribu kuzungumza na hakimu Fadhi lakini anasema kwamba kwa upande wake yeye atasimamia haki, hata kuwa tayari kuhusika kwenye hili kwa sababu ni kesi na ni kesi ambayo ina mzunguko mkubwa.
Kwa hiyo Odhoima ndio yuko Lupango au? Anaendelea kujua na baadhi ya maswali, lakini najua kwamba bado wanahitaji ushahidi zaidi. Unafikiri ushahidi zaidi utakuwa ni upi? Inspector Kingo ambaye alikuwa ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa kufuatilia hii kesi wamemtoa. Kwa hiyo nimeshindwa hata kujua sababu ni ipi. Hivi kwa hiyo tunaweza kukamatwa? Yaani hiyo lazima lifanyike. Yaani ni lazima. Judith alimhakikishia, akajaza kwa hofu. Basi Sarafina alikuwa na kichwa, akatingisha shingo yake, akidosa vidole. Mbele yake kulikuwa na shimo kubwa ambalo alitamani kama angekuwa ndotoni akunje miguu yake aweze kuruka shimo lile. Lakini hakukuwa na namna yote ya wewe kuweza kuepuka hukumu ya kifo au kifungo cha maisha jela. Na ndio kitu ambacho alikuwa anakipambania sana at least asikipate. Sasa asubuhi alikuwa amempa kazi Judith kwa ajili ya kufuatilia na kuweka mambo sawa, na kama ikiwezekana basi mrungula upite, lakini majibu aliyopewa sasa hivi yamezidi kumchanganya. Alijikuta akihema kwa shida na kifua chake kilikusanya pumzi kwa muda mrefu sana na kuiacha kwa nguvu. Yote haya ilikuwa ni majuto ya kile ambacho alikipanda, na zilikuwa ni siku kadhaa ambazo zimepita. Sasa unajua, binafsi mimi naona bora kusubiri hadi siku ya hukumu ili tujue tunajitetea vipi. Hivyo Judith, unajiteteaje mbele ya mahakama wewe? Unajua kabisa mimi na mahakama na vitu vili tofauti. Niende mahakamani kufanya nini? Kwa unatakaje? Maana sioni kama uwezekano wa hili swala utakwepa. Kwa hiyo umeambiwa kwamba kesi tutasomwa lini? Wamesema ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu. Jamani. Yaani hizi ni related date kabisa, ni tarehe zinafanana sana. Zinafanana nini? Zinafanana na kifo cha Dija. Ila sawa, nimekuelewa. Ngoja nikazungumze na mheshimiwa, nitajua tunafanyaje. Sarafina alisisitiza na kisha aliaga na mwisho aliondoka mahali pale. Tunarudi kwa Raula ambaye alikuwa amerudi nyumbani, akamkuta babake na Paula na Sarafina walikuwa wamekaa katika sofa. Alimtazama mmoja baada ya mwingine na kisha akamsalimia babake, na waliobaki pia alishia kuwatazama tu kuendelea zake na shughuli zake na kaenda zake chumbani. Lakini kabla hata hajafika chumbani kwake aliitwa. Raula, hebu njoo. Alitika na kumtazama babake, akapiga hatua pale, akaitika. Akaambiwa kaa hapo, akakaa. Raula alikaa kwenye sofa pale na macho alimtazama Mr. Emmanuel ambaye alikuwa amezidi kumeza funda la mate. Akamuuliza, hivi kwa nini umemwili swala liwe kubwa hivi? Lipi? Kuhusu kifo cha mamako. Sidhani kama napaswa kujibu muda huu, na ikiwa hata wewe uliwahi kunificha niliwahi kuuliza, lakini mwanangu, hili swala lilikuwa la kuongelewa tu kifamilia likaisha. Mimi sikujua, labda nikuulize kitu baba. Kitu gani? Umehusika na kifo cha mama? Hapana, sijahusika. Kwa nini usike? Hapana, hujahusika. Na kwa nini uhusike? Sasa kama hujahusika, unakuwa na wasiwasi wa nini baba? Kaa subiri kama ilivyokuwa kwangu. Mbona hamna shida yote? Hakuna shida utapata. Mimi nataka tu kujua mhusika ni nani. Alimgeukia Sarafina akamuita Zumaridi. Lilikuwa ni jina ambalo lilimkera, yani hakupenda kabisa kuitwa hivi Sarafina, lakini kwa siku hii si ana shida. Akaitika be, akaambia naona unahusika kwenye kifo cha mamangu. Akasema tangia lini mimi nikafanya ujinga? Okay, inaonekana hamna ambaye amehusika kwenye kifo cha mama. Kwa hiyo tutulie tu, tusubiri mahakama itoe tamko. Mimi nataka tu kujua, kwani kuna ubaya mtu kufahamu kuhusu kifo cha mamake? Hivi kwa nini usisikilize wazazi wetu? Yaani hawa wanajua kila kitu kuliko kujifanya mjuaji. Mwisho utakosa haki zako za msingi hata kama ukienda mahakamani. Paula alidakia akijifanya na shauri. Nadhani wewe wazazi wako ndio una haki ya kuwasikiliza, na sio mimi hawanisikilizi, lakini nadhani watu sikilizane. Unajua mimi ni mama yako, mimi Semano ni baba yako. Sarafina alieleza. Sauti yake ilijawa na huzuni, sura yake ilikuwa imekosa furaha. Alikuwa mpole sana leo. Unataka nicheke mama jamani? Yaani unanifanya nicheke kabisa, maana kila siku hapa ndani kuna kuwa mpya. Huko nje kila mmoja anakuja hapa na anajua kwamba Raula ni mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa malaya, mtoto wa haramu, mtoto sio ambaye ameokota, mtoto yatima. Hasa mimi niwasikilize wa nini? Yaani mimi nataka tu kujua kuhusu mamangu. Kuna shida kwenye hilo? Kwani ni mama yenu sio kwangu? Raula alimjibu Sarafina, akasimama na kuondoka zake kuelekea chumbani. Msemana alijikuta akitoa miwani yake na akamtazama Raula vizuri mpaka anazama chumbani. Hakuamini kama yule ni binti yake ambaye alikuwa akimchukulia mpole sana na mstaarabu siku zote, lakini leo hii amekuwa moto hatari. Majibu yake alimweka katika wakati mgumu sana, na alijua nini kinaendelea endapo akifika mahakamani. Kumzuia Raula ndio kitu ambacho alikuwa anataka, lakini namna ya kumzuia ndio kilikuwa kitu kigumu kuliko vitu kadhaa ambavyo viliwahi kutokea kwenye maisha yake. Sasa wakiwa wanaendelea kujiuliza na kutafakari, Raula alitoka chumbani na kuelekea jikoni ambako Sarafina alimfuata. Alimkuta akiwa anataka kuwasha jiko, akamwambia, "Hata usiwashe, mimi leo napika. Napika wewe, nenda tukapumzike mwanangu." Kwa nini? Kaa hapo nitapika tu jamani, mimi sitaki unisaidie nishazoea kupika. Raula jamani, najua umechoka ndio maana nataka nikusaidie, najua ulikuwa chuo. Naomba tu nikupikie, nataka nipike. Bwana hebu usinichoshe bwana. Hebu nenda kacheze unakochezaga, kafanya mambo yako huko bwana. Tangia lini ukaanza kunisaidia mimi kupika jikoni?
Raula hakutaka kumsikiliza mama yake. Alimfukuza jikoni na aibu ilikuwa mbele ya Sarafina. Asijue atumie njia gani kumshawishi mtoto wake. Lakini wakati huu alishakuwa mtumwa mbele ya Raula. Kumbuka Raula ndo binti pekee ambaye ameshika kwenye nini jamani mnasema? Kwenye mpini. Yaani yeye akiamua kuchinja anachinja popote. Sasa hawana namna zaidi ya kujifanya wanampenda na kuendelea kumbembeleza na vitu kama hivyo. Haya. Tunatoka pale tunakuja upande mwingine wa pili ambapo ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku ambapo kulikuwa na mazungumzo yakiendelea baina ya Edna Matias pamoja na mtoto wake. Mazungumzo haya yalifanyika nje ya kibanda ambacho mama huyu alikuwa anaishi. Yalikuwa ni mazungumzo ya watu wawili ambapo Fina aliona huu ndio ulikuwa muda mwafaka wa kumuuliza mtoto wake mtoto huyu kuhusu ujio wake. Akamwambia, kwa hiyo huyu ndo mwanaume wao ujauzito, si ndio? Ndio mama, ni yeye. Anaishi wapi? Na yani wazazi wake wako wapi? Wapo Mwanza, lakini alikuwa anaishi kwa ndugu zake. Mama na baba yake wamefariki. Okay. Hao ndugu zake wanasemaje? Wako sawa, wako sawa. Fina aliweka mashaka kwa sababu alitambua anachimba shimo la uongo ambalo huenda huko mbeleni litakuja kuwa ni mtego mkubwa. Basi Edna Matias alikitazama kibanda ambacho anaishi, akaona moshi ukitutuma ndani. Kilikuwa ni kibanda kidogo cha udongo ambacho kwa nje kilizungukwa na nyasi ndefu hivi na light. Kama ungeingia ndani ungekutana na kila aina ya wadudu ambao walikuwa wamekimbia baridi huko nje na kuingia ndani. Edna Matias hakufahamu vizuri uzuri wa kuishi. Pesa zote aliwekeza kwa binti yake huku akiamini kwamba elimu ingemkomboa, lakini kwa bahati mbaya badala ya Fina kurudi akiwa na cheti ama gari alilopata mara baada ya kupata ajira, alirudi akiwa na tumbo pamoja na utambulisho mwanaume. Edna alirudisha macho kwa binti yake akamwita, mwanangu, abe mama, unajua kama umefuta matumaini yangu juu yako, umefuta imani ya mimi kufanikiwa kupitia wewe. Pesa zangu zote nimewekeza kwako, lakini narudi ukiwa ni mjamzito na si kurudi na mafanikio. Naumia moyoni. Sema ni hivyo tu, mtoto mbaya ni wa mwenzako. Mama, kwa nini uko na wasiwasi kati mimi bado naendelea kusoma? Isitoshe na mwanaume sasa kwenye maisha yangu. Oriaz ni mwanaume mzuri, ananijali sana na ananithamini. Sijai kujutia kuhusu yeye. Kwa hiyo anafanya kazi gani? Kwa sababu hapa kama nikisema mimi ndo nianze kugaramia, sidhani kama naweza kwa kweli. Kamaliza chuo mwaka jana, lakini sasa hivi hana kazi na mara nyingi amekuwa tu akijitolea tu. Kama unavyojua wamiliki wa ofisi siku hizi wanataka watu ambao wana uzoefu. Mwanangu, yani unakaa na mtu ambaye hana hata kazi kweli? Mama, mbona ananijali tu vizuri na yuko tayari kufanya kila kitu kwa upande wake. Anapambana sana, nipa furaha sana na anakuwa ni baba bora sana kwenye ujauzito mamangu. Najua umaskini mwanangu. Umaskini unaleta usaliti. Umaskini unaleta wizi, unaleta chuki. Usikute akifanikiwa tu atakuacha mwanangu. Mama, uko unakwenda mbona mbali jamani? Riaz ni wa kwangu na tabaki tu kwa kwangu. Sawa, kwa hiyo amesema lini anakuoa. Unajua chuo kiruhusu mtu kufunga ndoa, otherwise uingie chuoni ukiwa tayari umeolewa. Lakini amesema kwamba nikimaliza chuo basi atanioa. Unamwamini? Tena sana mama. Namwamini kupita maelezo. Haya sawa, kwa kuwa wewe unamwamini mimi sina neno. Nimetoa baraka maana mwanzo pia nilikuwa na mashaka sana kuhusu yeye. Basi mama ondoa shaka. Namjua vizuri sana Riaz. Hajawahi kuwa kigeugeu kwenye maisha yake. Haya, naenda basi ukazungumze na mwenzako huko nje. Basi Fina alipiga hatua hadi katika chumba ambako Riaz alikuwepo. Macho ya Riaz yalipotoka katika uso wa Fina, aligundua kwamba kulikuwa na taarifa njema ambazo anataka kumwambia. Alipiga hatua na kumkumbatia, akampiga busu mdomoni na mkono wake wa kulia ulitoa kwenye tumbo na kuendelea kumpapasa. Akauliza, "Hemu kama unaongea nini na mama?" "Ni kuhusu wewe tu." "Hemu mwambiaje?" "Ameuliza kama una kazi." "Mimi nimemwambia hapana, umaliza chuo." "Wewe, kwa nini? Kwani usimwambie kule kama mimi ni mwanafunzi?" "Bibi, namjua mamangu ni mkali, asingekubali. Na asingekubali hata uwepo hapa. Yaani kidogo nilipomwambia unatafuta kazi sio nini ndo ametulia." "Ulihitaji kusema ukweli na sio kuficha. Unajua kazi ni ngumu sana kuishi kwenye kivuli cha uongo. Ni kazi kubwa kuliko kazi." "Lakini bibi, ningefanyaje ikiwa mama hapendi mwanaume maskini? Mara kadhaa amekuwa tu anataka kuniozesha hapa kijijini kwa watu ambao walikuwa wanaelela. Ndio hivyo tu, nilikuwa napambana sana kwa maneno tu zangu kwenye elimu. Lakini wasichana wengi sana huko kijijini unajua sisi wanaolewa Sawa, lakini next time ni vyema kama ukizungumza kweli, usiongee kitu kingine cha uongo. Kuna muda utakuwa muongo na mwisho utajisahau kama uliwahi kusema uongo. Unajua hilo swala." "Sawa baba, jamani nimekusikia." Fina alijishusha chini akamkumbatia Riaz ambaye alimpiga mgongoni hivi ishara kwamba alikuwa anataka kupuuza malumbano yao ambayo yametokea muda si mfupi. Sasa ni pembezoni mwa jiji la Bwiru ambako zinaonekana gari mbili zikiwa zimesimama nje ya nyumba ambayo ilikuwa na uzio mkubwa sana. Moja ya gari ilishuka na Rania pamoja na Ibrahim, huku nyingine ikishuka na mwanaume wa makamu hivi ambaye hakuzidi miaka 27. "Nifuateni." Mwanaume aliwataka kina Ibrahim kugeuka mkia
Nao walikuwa tayari kwa ajili ya kuongozana naye. Walipiga hatua hadi katika geti la nyumba lile na kisha waliingia ndani wote kwa pamoja. Baadaye sauti ya muziki ilisikika katika eneo la wazi la jengo hili. Upande wa kulia kulikuwa na watu wawili wakiwa wamesimama pamoja, ambapo mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine kwa kiume. Mbele yao kulikuwa na jiko ambalo liliendelea kuivisha nyama, na mbele ya jiko hili kulikuwa na bwawa kubwa la kuogelea. Pembezoni mwa bwawa kulikuwa na visichana kama 10 hivi ambao hawakupungua wala kuzidi miaka 20. Wasichana hao walikuwa wakimfanyia masaji mtu mmoja ambaye alikuwa amelala kifudifudi katika kitanda ambacho kilikuwa ni maalum. Pembeni ya kitanda hiki kulikuwa na meza mbili. Meza moja ilikuwa na chupa za pombe kali, huku meza nyingine ikiwa na mafuta ambayo walitumia katika masaji. Amefika. Mmoja wa wale wasichana alizungumza ikiwa kama ni ishara ya kutoa taarifa kwa mwanaume ambaye alikuwa anapatia huduma ya masaji. Inatosha. Mwanaume yule aliyokatisha na wale akasimama. Mwanaume wa futi 6 na miraba 4 alionekana akiwa na mwili ambao umekolea chuma. Upande wa kushoto kifua chake kulikuwa na tattoo ya nyoka ambayo alikuwa inaonekana vyema sana, na upande wa kulia wa jicho lake kulikuwa na alama kubwa ambayo ilitengeneza kovu la milele. Ni wazi alikuwa mzee wa kazi. Ndio, alikuwa ni mwanakashikashi kulikweli bwana. Huyu hakuwa mwingine bali ni Billy Braxton, jitu baya, jitu la kazi ambalo mara zote alizoea kuvaa mizura na kuzuia alama ambazo zilikuwa katika upande wa jicho lake. Basi mara baada ya kusimama aliangalia upande wa getini, akaona kina Ibrahim wakiwa wamesimama. Alinyosha mkono wake na kuita kwa ishara, na walielewa. Wakapiga hatua hadi alipokuwa Billy Braxton na wakasimama kando yake. "Mmeleta hela?" aliuliza Billy Braxton bila hata salamu. "Unapenda hela Ibrahim aliuliza swali. "Unataka mjadala?" "Niko hapa kukukumbusha historia." "Mimi sina historia." "Okay, basi tazama hii." Alitoa simu yake na kuicheza kidogo. Video fupi dakika 1 ilimuonyesha Billy Braxton akimbaka Dija. Macho ya Bill yalitazama video hii hadi ilipoisha. Akarudisha swali kwa Ibrahim. "Kwa hiyo kumteka mwanangu si suluhisho, bali tunatakiwa kuungana. Nimetoka kwa Mr. Emmanuel kumueleza kuhusu hiki kitu. Hayupo na sisi. Kwa hiyo unataka nini? Unaniulizaje swali rahisi kama hilo? Ikiwa hata mtoto wa miaka 2 anaweza kujibu. Kwa hiyo naomba mwachie mwanangu, nitakueleza nini cha kufanya." "Kirahisi namna hiyo?" "Basi usipotaka ni kwamba this video itakuwa mtandao wa Facebook na inaweza nataka nikaiweke shadow yake. Itajiposti itakapofika tarehe 27 Januari yenyewe. Yaani shadow kabisa, hata kama mimi sitakuwa kwenye simu kwenye mkono wangu, maana sijui utanifanya nini, lakini mimi nitaiweka ili itajiposti yenyewe. Kwa hiyo it's up to you to wait until the date how to solve it now." Sasa ni wewe tu. Basi mkono wa Bill ukatua katika kichwa chake na kupeleka nywele nyuma. Alimtazama Ibrahim kwa makini mno kabla ya kutoa pumzi nzito. Akauliza, "Mchezo ni lazima ucheze, unatakaje?" Swali lilipofika kwa Ibrahim alipiga hatua hadi karibu na Bill Braxton na kisha akamnong'oneza kwa muda dakika 2. Kila alipokuwa akimnong'oneza kichwa cha Bill kilienda juu na kushuka chini. Ni wazi kwamba alikuwa akimueleza kitu, na baada ya kumnong'oneza alirudi katika sehemu yake ya awali ambako Bill Braxton akauliza, "Lini sasa?" "Kuna uwezekano kama si kesho bali ni kesho kutwa atakamatwa. Akikamatwa jua kwamba tumekamatwa wote, yaani ndio tumeisha. Yaani lazima kila kitu kitakuwa wazi, na hisi kwamba utatoka." Hapo kweli ni ngumu. "Basi sasa sikia, unaweza kuhakikisha kesho asubuhi na mapema unakamilisha hili, then ukiona mchongo umeisha nipe taarifa na mimi nikamilishe huko." "Okay, sawa." Billy Braxton aliitikia na kupiga hatua hadi ndani ya jengo. Sasa zilipita dakika 5, bado Billy Braxton alikuwa ndani, na alipotoka alionekana kuongozana na Shakil ambaye alikuwa amelowa na damu na haswa kwenye maeneo ya mdomoni. Rani alimkimbilia mtoto wake na kumkumbatia. "Mwanangu jamani." Alimtazama Shakil kwanza juu mpaka chini na mwili wake ulikuwa na michubuko hivi. "Tutapeana taarifa kesho." Ibrahim alizungumza na kisha alimshika mkono Shakil. Wote kwa pamoja waliondoka eneo lile. Ulimwacha Bill ambaye aliwatazama mpaka walipozama getini. Siku mpya iliingia ikiwa imechangamka mno. Siku hii ilimkuta Regina akiwa anatembea kuelekea darasani. Alijua kwamba amechelewa kipindi, lakini alipofika alishangaa kuona wanafunzi wengine wakitoka darasani. Akasimama kwa mmoja wao na kuuliza. Jibu likaja kwamba mwadhili leo hataingia darasani. Kwake ilikuwa ni taarifa mbaya, lakini hakuweza kubadilisha na kuwa nzuri. Alijisonya mwenyewe na kujutia usingizi wake, na mwisho akachukua maamuzi ya kurudi hostel. Alipiga hatua kama 4, lakini ghafla alishikwa bega. Aligeuka na kumtazama Nani ambaye alikuwa ameshika bega. Nyuma yake kulikuwa na mwanaume asiyepungua miaka 22 ambaye alimtazama kwa dharura. Akamuuliza, "Nani nikwambia unishike?" "Nimekuita nimeona uitiki ndio maana nikakushika." Kumbe vipi, lakini uko poa?" Niko poa, umpendeza." "Kwa hiyo?" Regina alijishebedua na kuendelea, "Hivi Jimmy, ni mara ngapi nisimame na kuambia kwamba sikupendi? Kwa hiyo nataka nitangaze, si ndio?"
Huyu anaitwa Jimmy Johnson, mwanaume ambaye mara nyingi amekuwa akitema cheche mbele ya Regina ili aweze kupata penzi lake, lakini hakuwa tayari kumkubali mwanaume huyu. Kwake aliamini kwamba bado Rich ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati sana kwake na anastahili kumtunzia penzi lake na anatakiwa kuwa mwaminifu sana kwake, lakini si mtu mwingine yote. Kunaambia kwamba unipendi kisa na mwanaume ambaye anakusaliti tena waziwazi ndio kitu ambacho kinanishangaza sana, Jimmy alidokeza kwa makusudi. Kwa hiyo unajivunia Rich lakini sio mtu sahihi kwako. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba huenda unapoteza muda na kuhisi uko sehemu salama, lakini kumbe umeingia kwenye msitu ambao una nyoka wakubwa. Mimi nitakuwa pale ambapo utanihitaji, upendo wangu nitakuwa nakusubiri, Jimmy alizungumza na akaondoka katika eneo lile. Basi Regina alibaki akiwa anamtazama na alikuwa anawaza sana. Hakuelewa nini ambacho mwanaume huyu alikuwa amemaanisha. Akasema sasa nani ambaye ananisaliti? Rich ila wanaume wengine bwana kama wanawake vile, alijiambia kwa sauti na kisha aliondoka zake. Hakutaka kuamini kile ambacho alikuwa ameambiwa, kadhani kwamba anaongopewa. Kama si mwanaume huyu basi anatafuta mbinu ili awe naye aweze kumsaliti mpenzi wake. Sasa alizungumza vile akaondoka zake. Ni upande wa pili, simu zinazungumza. Halo mama. Ujambo Lisa? Sijambo, za nyumbani? Salama, kuna kitu nataka kuuliza, sijui kama unafahamu. Kipi tena? Kuhusu ndugu yako Dastan. Ndio mama, niulize. Kuna hizo habari ambazo nimezisikia. Nasikia sijui kuna ujauzito ameukataa huko. Ndio mama yangu. Yalikuwa ni mazungumzo ambayo sasa yalikuwa yanafanyika kwa njia ya simu kati ya Lisa pamoja na mama yake na Dastan. Mazungumzo haya yalikuwa kama kutakwa kwa ukweli kuhusu Dastan kukataa ujauzito. Na ni siku nyingi sana Madasta alipata hizi taarifa, lakini leo ameamua kumpigia Lisa, na kwa kuwa swala sasa lilikuwa mezani, Lisa alieleza kila kitu ambacho alikuwa anakifahamu. Kwa hiyo huyu mwanamke unamfahamu? Ndio mimi namfahamu, ni mtu ambaye mimi anasoma naye darasa moja na amemlilia sana maskini. Mungu wangu, unajua mtoto ni mjinga. Yaani Dasa ni mjinga kabisa, anakataa ujauzito. Yaani hapa nyumbani hizi mali sasa atachukua nani sasa? Nini kinachomfanya akataa ujauzito? Singizio zake kwamba anasingizia kwamba aliogopa sijui utagomba, sijui mtagombana. Yaani si tugombe kwa kipi sasa? Mimi niko hapa nataka mjukuu afu anakuja kuleta masiara. Kweli? Basi ndio hivyo mama, yaani hadi mimba inalewa na mwanaume mwingine. Mungu wangu. Sasa sikia mwanangu, nikombe kitu. Ndio mama, fuatilia binti kwa kabisa ni wapi, anafanya nini, tujue tunampataje mtoto wetu akishajifungua. Haya mama, sawa basi nitafanya hivyo. Lisa alimhakikishia mama yake na simu ikawa imekatwa. Sasa ni upande wa pili ambapo tunaona wakiwa katika mgawa mdogo maeneo ya Masha pale. Mina alikuwa pamoja na Suzi ambao waliingia kwenye mazungumzo. Mina alimuomba Suzi aweze kukutana naye na sasa amefika katika eneo hili. Kwanza kabisa mimi naitwa Mina Filmon. Nilikuwa nimeomba tuonane. Wow jamani, una jina zuri. Mimi naitwa Suzi na Sanja. Okay. Nimekuita kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Ni nini? Unamjua Rafael? Yeah, namfahamu tena sana tu. Ni nani yako? Ni mpenzi wangu na ni mtu ambaye nampenda sana. Nadhani yeye mwenyewe pia anajua hilo. Okay, ni tangu lini? Ni tangu muda, lakini tulitengana kwa muda, nadhani ni kama 3 weeks hivyo ndo tulionana, then tukarudiana. Aliniambia hana mtu, and then by that time I was single. Suzi aliendelea kujimwaya mwenyewe akijipepea asijue anachokizungumza. Basi mimi alimtazama mwanamke huyu kwa muda kidogo kabla ya kurudisha sura yake na kuwa mpole. Akazungumza, akasema unajua sometimes sijui yani sijui hata wanaume wanakuaga wanataka nini. Unamaanisha nini? Unajua Rafael ni mpenzi wangu. Hapa katikati ameanza kubadilika tena ghafla tu. Nimekuwa namuuliza kila siku kuhusu mabadiliko yake, lakini hajawahi kuniambia. Kwa nini mbadilika? Kwa sababu alianza tu kunitakia usiku mwema saa 2, then akawa hana story na mimi zaidi ya kuniambia tu niambie. Ndio hivyo tu. Baada ya hapo akawa ni mtu ambaye hata ukifanya kosa, yeye akifanya kosa haombi msamaha. Labda mimi ndo nijishushe. Sometimes ananiaga kwamba amechoka, sio nataka kulala nikati simu. Mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini nikipiga tena nakuta namba yake inatumika. Sometimes na miss, lakini kwake ubizi ya uishi. Nikahisi kwamba sababu ilikuwa ni wewe. Mina alifunga na moyoni mwake aliamua kuongea kile ambacho alikuwa anapitia mbele ya Rafael. Maneno yake alikuwa akiyatoa wakati machozi yalikuwa yakimtoka. Kila neno ambalo alitamka alilidondosha na chozi dogo la maumivu. Suzi alimtazama mwanamke mwenzake ambaye alikuwa ametoka kulalamika. Mbombo zote ambazo alizionyesha alijikuta akiweka pembeni. Unamaanisha Rafael wangu, si ndio? Ndo mwenyewe ni huyo. Kwangu alikuwa kila kitu. Rafael ni msikivu. Rafael alikuwa anatafuta masaa 18 katika 24. Lakini sasa hivi hata hayo, hebu ngoja kwanza usiongee. Subiri kwanza, nampigia muda huu. Suzi alimkatiza Amina, akatoa simu yake, akacheza kidogo akapiga. Simu iliita kwa muda kidogo kabla ya kupokelewa na yeye aliamua kuweka loudspeaker.
Baby, sauti ilitoka upande wa pili wa simu. Hani jamani, nimekumisi, uko wapi? Natoka chuo. Okay, basi pitia hapa karibu na banda la mpira, utanikuta hapa nakusubiri, nimekumisi. Okay, dakika moja tu nafika hapo. Take care. Suzi alikata simu na kumtazama Mina. Ngoja, anakuja. Sasa atatuambia. Ngoja kwanza aje hapa. Alimwambia Mina ambaye alikuwa akivuta kamasi kwa kutumia kitambaa, na zoezi pekee ambalo libaki mbele yao ilikuwa ni kumsubiri Rafael aje ajikoroge vizuri mbele ya wanawake hao wawili. Atakutana nao, hapana, atachagua mmoja yupi ni wa kwake. Sasa ni upande wa pili ambapo tunaona Luciana alikuwa anamwangalia ndugu yake ambaye ni mgonjwa, ambaye ni Miriam. Kama tunakumbuka, binti amelazwa bado, vidole vyake vilikuwa vimeanza kucheza, na ilikuwa ni ishara ya kwamba tayari alikuwa ameanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Basi haraka aliondoka na kwenda chumbani kwa daktari kumpa taarifa. Wakiwa wawili walirudi hadi katika chumba ambacho kwa amelazwa Miriam, na waliweza kumuona akiwa amerejesha fahamu. Nyuso za Luciana zikajaa tabasamu, mashavu yake yakabonyea hivi kwa ndani. Ni zaidi ya siku 3 sasa afya ndugu yake ilikuwa katika kipindi kigumu sana. Basi Miriam alipoamka, kitu cha kwanza alikuwa anakizungumza ni neno Joshua. Alijaribu kuita, lakini ilikuwa kwa shida sana. Shingo yake ilikuwa imezalisha maumivu kila alipotaka kuzungumza. Maneno kadhaa ambayo aliweza kuyazungumza yalitosha kwake, na kisha akalala tena. Ikabidi sasa daktari amweke vizuri. Basi baada ya kumweka sawa, alimwomba Luciana amfuate, na yeye alifanya hivyo kama ambavyo alikuwa ameombwa na daktari. Ili aweze kumfuata. Akaambia huyu ameamka na kuzimia tena, ni kwamba bado anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana, na sisi tutazidi kumpatia huduma, usijali. Kwa hiyo ataamka tena. Naona kama kuna shida tu kwenye ongeaji wake, lakini usijali sana, litaisha. Sawa, asante sana daktari, asante. Basi sawa, unaweza kwenda. Luciana alitoka nje ambako alikutana na Mr. Adel ambaye alikuwa amekuja na chakula. Dadi ameamka. Oh, thanks Jesus jamani, asante Mungu. Mariam amenishangaza sana. Eti ameamka cha kwanza anataja Joshua akazimia tena. Joshua? Ndio, yani mpaka nimechanganyikiwa. Naongea na mwana saikolojia wangu ajue tutamwekaje sawa. Haya baba, umeleta nini? Luciana alinama na kufungua hotpot kuangalia kile ambacho baba alikuwa amekileta. Kwa hiyo siku hizi utakuwa mtu wa kunywa tu, si ndio? Ilikuwa ni upande wa pili ambapo Railat alikuwa anazungumza na mamake. Akamwambia, mama, sasa nifanyaje kama sipendwi? Wewe kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho unajua kabisa kinakupa maumivu? Mimi siwezi kuishi bila Railat, nampenda jamani. Huyu alikuwa ni bila shaka alikuwa ni Lamek. Yes, sasa alikuwa akizungumza na mama yake, na basi mama akamwambia hata kama, lakini unajua kabisa kuwa kupenda unalazimisha, hebu ufuate ushauri wa ndugu yako. Mrs. Masanja alikuwa anaendelea kumwambia mtoto wake. Ilikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa baina ya mama na mtoto, ambaye alikuwa anamtazama mtoto wake akiendelea kunywa pombe akiwa kitandani. Maisha mapya ya Lamek ilikuwa ni kunywa pombe, kulala, kuamka. Yaani hakufahamu dhumuni la kuja Mwanza. Kwake aliona furaha ilikuwa ni akija, lakini ndio imekuwa tofauti. Amekuja kutengwa na kusalitiwa na Railat, na hii imemuumiza sana kwenye maisha yake. Yaani najuta kwa nini kutoa Dar es Salaam haki ya Mungu vile. Mrs. Masanja alitoa neno lake la moyoni na akaondoka mahali pale na kumwacha Lamek akiwa anaendelea kunywa. Glasi yenye pombe ndani yake ilifika mdomoni na alimimina pombe na kunywa. Alipotaka kuongeza nyingine, simu yake iliita. Alitoa na kutazama, akaona jina la Railat. Alishtuka kabisa kabla ya kupokea. Railat, uko wapi? Nyumbani, toka nje. Simu ilikata. Wakati yeye anaendelea, upande wa Suzi alikuwa ametoka nje mgawa na akawa amesimama kama mita 3 hivi kutoka pale ambapo alikuwepo, ambapo hapa sasa aligeuka na kumtazama Mina, na kisha akamwonyesha alama ya dole gumba kabla ya kugeuka mbele kumtazama Rafael. Kumbuka hao mabinti bwana wamepanga fomanizi. Rafael alikuwa kama mita 10 hivi kutoka pale ambapo alipo. Basi Mina alijipanga kwa ajili ya kumkabili Rafael, akijua kwamba mara baada ya kufika watu wale wangekumbatiana, na ndio muda ambao yeye angeutumia kujiongea pale, na ndicho ambacho kumpanga. Alichokiwaza ndicho ambacho kilitokea. Mara baada ya Rafael kufika karibu, alimkumbatia Suzi na kumpiga busu zito sana shavuni, na kabla ya kuweka mkono kiunoni, akiwa na ringa hivi kwa binti yake huyu mrembo, yani mpenzi wake. Vipi, uko poa? Suzi aliuliza akiwa anajitoa kwenye mwili wa Rafael, na kisha walishikana mikono na kutazamana usoni. Niko poa, napenda kusoma, kila muda uko chuo. Lazima nisome kwa sababu maisha yangu yale. Ongera. Sasa yalisikika makofi ambayo yalimkumbusha Rafael kugeuka nyuma. Yale ilikuwa ni makofi ambayo alikuwa anapigwa kwa ajili yao. Basi hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona, na nyuma yake alikuwa Mina. Alijikuta akitaka kukimbia, lakini alivuta shati ambalo lilianza kuachia hivi. Ikabidi asimame. Unataka kwenda wapi Rafael? Mina alihoji. Mina, uko hapa?
Rafael alitamaki. Nawapongeza tu kuonyesha mahaba mbele ya watu. Umefikaje hapa Mina? Hilo swali la kuniuliza. Kumbe mnajuana, si ndio? Suzi naye akauliza. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Rafael ambaye alishindwa hata kujibu. Akili yake ilichanganyikiwa ghafla na akajikuta ameshindwa kuchagua kati ya Mina na Suzi. Ndio kitu ambacho alishindwa wakati huo. Naona umekuwa na papara. Unachanganyikiwa mara baada ya kuniona. Kwa nini uko na wasiwasi hivyo? Lakini wewe usema uko hostel. Na wewe uliniambia kama uko hospitali umemsindikiza Nurdin. Ina maana hapa ndo hospitali. Okay. Hapa naona kama tunajisumbua kwa sababu tunashindwa kupata majibu sahihi. Kwani kwanza kuna wewe hapa pembeni yako, halafu kuna mimi. Wewe unampenda nani kati yetu? Suzi akaweka swali mbele ya Rafael. Binafsi yangu mimi sitaki kuishi na mtu ambaye ananisaliti. Nimeshamfuma hapa kwa macho yangu. Akikukumbatia na amekushika kimahaba nikiwa naona. Sina la kusema, lakini asante kwa kila tone la furaha ambalo umewahi kuliweka katika maisha yangu. Mimi tu nikwambie una maisha mema. Mina aliaga na kuondoka mahali pale. Hakutaka kabisa hata huu mchezo wa achaguliwe nani. Hakutaka kwa sababu the fact kwamba umenichiti ni kwamba unipendi. Hakuna kingine. Basi Rafael alianza kupiga hatua mfuate, lakini alipokumbuka kwamba nyuma yake kuna Suzi, akasimama na kumgeukia. Akaambia, Suzi, yule sio mpenzi wangu. Unanifanya nicheke wewe. Kweli tena haki ya Mungu na hapa. Mimi sio mpenzi wangu yule, sio mpenzi wangu. Kwa nini usiseme tu kweli afu kaomba msamaha kuliko kujifanya Mungu ukiamini kwamba unaweza kunusurika? Sasa mimi yule simjui. Okay, kama umjua au unamjua ni wewe. Mimi nadhani biashara yetu pia tumeishia hapa. Mimi niko single tena. Suzi, hebu nisikilize. Mimi niko single tena. Unasikia niko single. Suzi aliaga na akaondoka. Basi kabla hajafika mbali alishika mkono na Rafael akianza kupiga magoti kwa ajili ya kuomba msamaha. Kushika mkono ilikuwa ni kosa, ni kama kipa tu kutupa mpira mbele ya mshambuliaji wa timu pinzani. Kosa lilimwadhibu Rafael ambaye alisukuma na kudondoka chini. Watu ambao walikuwa pale pembeni waliangua kicheko na Suzi hakuwa na muda wa kusubiri, aliondoka akiwa na hasira mno. Upande wa Lamek wakati anajiandaa akitoka nje. Upande wa nje huko kulikuwa na gari ambayo ilikuwa imesimama mita 30 hivi kutoka pale ambapo nyumba yake na Lamek ilikuwa. Kumbuka Lamek ilipigiwa simu na binti atoke nje. Ndani ya gari kulikuwa kuna Lailat pamoja na rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Sesi. Sasa hapo tumekuja kufanyaje? Unajua mamangu ana msaada zaidi ya Lamek. Kivipi sasa? Mtu ambaye anatakiwa kusimamia kesi ya mama ama na kuiendesha ni baba mdogo wa Lamek. Nadhani anaweza kunisaidia kwenye hili kwa sababu ndio kama ulivyosikia Mashakila alivyosema kwamba hata nimhusishe katika hii kesi hata kabisa. Kwa hiyo unakumbuka kama lakini huyu mtu alishamkataa, ulikuwa mtaki kabisa. Wewe sikiliza, tumbaku kuoza bado wewe inafaa siku ya dhiki. Kwa hiyo nataka nisaidie kwenye hili afu napita hivi. Lailati alitoa lengo lake la kwa nini yuko mahali pale kwa Lamek kwa wakati ule. Basi zilipita dakika 10 kabla Lamek kufika pale ambapo walikuwa wamesimama na gari yao, na kisha aliingia ndani na sisi akashuka. Lailati akawa mbele na Lamek alikuwa nyuma. Maongezi yakaendelea. Unanipenda Lailati aliuliza kwa makusudi. Kwa nini nisikupende Lailati? Wewe ndio furaha yangu na niko tayari kufanya kila kitu chote kile niwe na wewe. Sijui kwa nini unashindwa kunielewa Lailati. Hivi upo tayari niteseke na ikiwa wewe upo? Siwezi kwa kweli na sitaki kabisa hata kufanya hivyo. Ndio maana mimi napambana kila siku ili niseme maisha yako. Okay. Lailati alipiga kimya kidogo kabla ya kuendelea. Akaambia, mamangu yuko matatani, alafu nimekosa msaada. Mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia ni wewe. Msaada gani Lailati? Niambie, mimi niko tayari kusaidia hata sasa hivi. Okay. Mama anashikiliwa na kesi ya mauaji. Kwa bahati mbaya ambaye anaongoza kesi ni mjomba wako David Paulo. Okay, kwa hiyo unatakaje? Kuna ripoti ya mauaji ambayo anayo. Na inasemekana anaitunza kwenye flash kwa sababu aliiskani original na imepotea original yake, kwa hiyo yuko na hiyo ambayo amekaa kwenye flash. Hapa Lailati aliweka kituo mpa huko kama mama mjamzito hivi, akamtazama Lamek. Fundo la mate lilimeza na Lamek ambaye alikuwa ni chatu mbele ya mbwa. Hakuweza kuficha hisia zake pindi ambapo alimwona Lailati. Akamwambia, ripoti hiyo inasemekana kwamba ina ushahidi wa kila kitu kuhusu mama yangu, na kama itoshi endapo tu kesi itasoma na ripoti hiyo ikaonyeshwa mbele ya mahakama, ni wazi kwamba mama yangu atakuwa amefungwa kama siku nyongo. Huo ndio utakuwa mwisho furaha yangu. Nataka hivyo. Kwa umesema Uncle David Paul. Ya, ndio hiyo, na hicho ndio kipimo sahihi cha kunipenda, kunipa pesa, sio zawadi, sio nini. Mimi kwangu vinitoshi. Nataka tu uokoe maisha mama yangu ili mimi nipate furaha. Hiyo ndio furaha yangu. Nataka hiyo flash. Na kama inawezekana, futa kila kitu kwenye kompyuta yake afu njoo, unaweza kuniona hata bure. Lailati aliongea hapo mbele ya Lamek. Basi kimya kilipita. Lamek alimfikiria David Paul kwa muda kidogo. Akamtazama Lailati ambaye aligeuka na kumwekea mkono shavuni, ishara ya kwamba alikuwa anamhitaji kwenye maisha yake. Ishara hii ilimfariji sana Lamek ambaye aliuliza, unahitaji lini flash? Muda wote kuanzia leo kwa sababu kesi inaanza tarehe 14. Okay, nitakujuza. Na kuamini. Lakini usije kunizingua Lailati. No, mimi siwezi kufanya hivyo. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Alimhakikishia Lamek. Na kisha alishuka katika gari yake. Sasa Lailati aliamini kwamba kwa namna yote Lamek asingeweza kuchomoka katika kile ambacho alikuwa amemwambia.
alimshtua Cecy kwa dakika 2 mbele na waliweza kuondoka katika eneo lile huku wakiwa na matumaini kwamba kila kitu kitaenda kama ambavyo walikuwa wamepanga. Sasa ni majira ya saa 10 jioni. Jiji la Mwanza lilikuwa limeanza kupokea mwanga kutoka katika taa mbalimbali ambazo ziliwashwa na binadamu. Mwanga huu ulikuwa katika kituo cha kula cha ice cream ambapo wawili hawa walikuwa wameonekana na hawako wengine bali ni Shakil pamoja na Paula. Ni Paula ndo ambaye alimuita Shakil katika eneo lile aweze kuzungumza naye. Jambo hili lilikuwa kama matokeo ya kuzungumza na mama yake kuhusu mtu sahihi wa kumsaidia ili aweze kutoka katika kisanga ambacho kilikuwa mbele yake. Ulikuwa wapi jamani? Maana napiga simu upokei. Changamoto tumepata ajali ndio maana naona nimeumia hivi. Pole, lakini kuna kitu nataka unisaidie. Kipi? Kuhusu mama yangu na hukumu yake ya huenda akaenda kunyongwa. Kwa hiyo Raula ndo anataka kufanya ujinga. Acha tu Shakil. Unajua napagawa, yani sina msaada zaidi yako. Unajua pale nyumbani kuna mtu ambaye anasikiliza sasa hivi. Yani Raula amekuwaje sijui. Labda wewe ndo unaweza kuongea na Raula. Ni Raula ndo atanisikia. Hilo linawezekana kwa sababu Raula anakupenda na mara kadhaa amezungumza hili. Wewe muite tu afunge naye. Sidhani kama anaweza kushindwa kufanya jambo kwa ajili yako. Yani atatumia njia yote ile. Yani ili uweze kuifuta hiyo kesi. Lakini Raula sisi hajatusikia, lakini tukitumia njia wewe kuzungumza naye pengine anaweza kukusikiza. Unajua nakupenda sana. Okay, basi nitajaribu. Sawa, mimi nakutegemea. Usijali, nitazungumza naye. Shakil alimhakikishia Paula. Basi baadaye walipata kuzungumza mambo kadha wa kadha kabla ya Paula kuaga na kuondoka. Dakika 40 mbele, Shakil alimpigia simu na kumtaka kufika katika eneo lile na pasi hata kupinga, Raula alifika na kutii wito. Umeniitia nini? Unaona kitu ambacho unakifanya ni sahihi. Kipi? Kuhusu wazazi wako. Wale wamekulea na unajua kila kitu toka kwao kimetengenezwa na wao. Kwa nini unawashambulia kiasi hicho ni mpaka unataka kuwafunga? Hizi ni family matters. Sidhani kama inakuhusu hata kama ila kumbuka sisi ni wapenzi. Wewe unaota wewe. Mimi ni mpenzi wako. Ndio au umepata mwingine? Wewe itakuwa unaanza kuugua uchizi nadhani wewe. Raula, wewe juzi umetoka kumposti Railati na makopa ukimsifia ni mzuri kuliko mwanamke mwingine katika ulimwengu. Raula alimchechua Shakil. Kitu ambacho sasa kilimfanya shangae. Hakuamini kama ambaye anazungumza mbele yake kwani mwanamke ambaye siku kadhaa nyuma alikuwa kila atakachomwambia anamuelewa. Yaani alikuwa kama kondoo. Shakil alihema kidogo, akamtazama Raula na akampiga swali akiamini kwamba labda angeshindwa kujibu. Hivi, unanipenda wewe binti? Unanipenda kweli? Raula, unanipenda mimi? Hakuna marefu sikuwa na mwisho. It was past, nilikupenda sana, lakini kwa sasa hivi nadhani imebaki story. Raula alijibu akiwa anasimama na akaaga. Bye. Aliondoka mahali pale. Shakil alimtazama Raula akitembea kwa maringo. Sio mara moja wala mara mbili ambapo alijaribu kumuita, lakini mwanamke huyu hakuweza kuitikia. Aliweka pamba katika masikio yake, alikuwa na ubani, na hakika alivunda kweli kweli. Safari ya Raula ilienda kutoa nyumbani kwao ambako alimkuta Paula akiwa sebuleni na chachi, akasimama mbele yake na kumpokonya simu akifoka. Kwa hiyo wewe ndio nani labda hadi utoe mambo yangu huko nje? Mambo gani? Hujui si ndio? Unataka kujifanya mjanja si ndio? Kwenda kusema kwa Shakili ili aweze kunishawishi nifute kesi mahakamani. Wewe unadhani mimi sina akili si ndio? Ila unajua unachofanya sio kizuri. Kumbuka wale wazazi wetu wametulea. Unajua Paula aliongea. Kumbe leo ndo unajua kumbe kuna jambo zuri na baya si ndio? Ulivyonisukuma kwenye gari ili nigongo mpaka kufa lakini Mungu akacheza na mimi. Pale ukujua kama ni jambo zuri ama baya si ndio? Siku ile ulikuwa umeelewa Raula. Uliingia mwenyewe kwenye gari sio mimi. Wewe unataka nikupige tena si ndio? Okay sawa. Lakini sawa nilikusukumiza lakini basi wafikirie wazazi wetu. Akienda huko jela nani ambaye atakuwa anatunza huko nje? Paula safari alibadilika kuongea. Ongea yake ilikuwa sio ambayo alikuwa anaitumia siku zote. Alikuwa ni mtu ambaye anaongea kwa mashaka sana. Kilichompa wasiwasi ni kutokana na kuogopa wazazi wake kufungwa. Alitambua kama na alifahamu kwamba kama Raula hatakuwa tayari kuwasamehe, yani amepania. Maana huyu Raula alionekana amepanga kabisa kuwafunga wazazi wake na kwake ilikuwa sio shida zake. Yani yeye alikuwa haogopi, alikuwa tayari. Akamwambia, nilikwambia hivi, kuna siku utakuja kwangu ukilia. Naona bado picha haijaanza vizuri. Umeanza kulia sasa hivi? Mbona bado sana? Hebu kaa kwa kutulia kwa sababu ndo kwanza naanza. Shika simu yako. Raula alifoka na akawa amempatia simu ndugu yake ambaye alikuwa amemnyang'anya. Sasa wakati haya akiwa anaendelea kule ndani kwa Raula na Paula, huko nje ilisimama gari ya Mr. Emmanuel. Ndani yake kulionekana watu wawili ambao walikuwa ni kama kwenye malumbano hivi. Na watu hao hawakuwa wengine bali ni Mr. Emmanuel pamoja na mke wake Sara. Na baada ya malumbano ya muda kidogo Mr. Emmanuel anashuka katika gari na kupiga hatua hadi getini ili kufungua geti kwa ajili ya kuingiza gari. Anapiga hatua za kinyume sasa kurudi katika geti na mara ghafla milio mitatu ya risasi inasikika kutokea kwenye gari.
Kimya kinafuatia. Mr. Emmanuel alishuhudia Sarafina aliyokuwa kwenye gari akipoteza maisha kwa kupigwa risasi. Alipotaka kumfuata ikawa ni kosa lingine. Kitendo cha kunyanyua mguu tu kilienda sambamba na risasi ya kichwa ambayo ilipenya kwenye paji la uso wake. Aliumba na kutaka kujiweka sawa, lakini hilo nalo lilikuwa ni kosa. Risasi 3 zilipenya katika eneo la kifua upande wa kushoto, na kama mzoga mwili wa Mr. Emmanuel uligusa ardhi chini. Mtu ambaye alifanya mauaji aliwasha pikipiki na kuondoka, na hakuweza kujulikana kutokana na sura yake kuwa amevaa mzura. Na msikilizaji, na tumefika mwisho mwa sehemu ya 11 ya simulizi yetu hii hapa, The Last Promise. Haijaisha mpaka ishi. Kwa nini Sarafina na Mr. Emmanuel wafe leo? Mbona haitakiwi kabisa, haswa huyu Sarafina huyu nadhani hatakiwi kufa kabisa. Yaani hata Mr. Emmanuel hatakiwi kufa kabisa, bado hajazungumza na binti yake, au mnaonaje? Lakini ndio hivyo, maeneo ambayo Mzee Emmanuel amepigwa risasi si maeneo rafiki sana kwa afya ya binadamu yoyote. Sijajua katika sehemu ya 12 mambo yatakuwaje. Ni kuacha wakati huu ili kufanya maandalizi ya sehemu inayofuata. Kumbuka mwandishi wetu ni Sam Dafur, hapa ni Simulizi Zetu Media, na mimi jina langu naitwa Tutu.